Welcome to my YouTube channel, and kindly subscribe if you have not subscribed for my channel. By the way, have you ever asked yourself, mbona ni kwa nini haujawahi kuwa tajiri kwa hii dunia? Na kila wakati wote umekuwa ukifanya kazi kutoanza Januari, kazi mpaka Disemba. Na ukiangalia mfukoni mwako kwa akiba yako, hamna hela zozote ambazo umeweza kusave ama kuzieka pale kama akiba yako. Umewahi jiuliza ni kwa nini ambavyo imeweza kuwa hivi? Hey, hapa kuna utafiti ambao uliweza kufanya katika chuo kikuu cha University of Nairobi, na mambo ambayo waliweza kuyatoa ambayo yanafanya wewe yanakuonyesha wewe utazeeka na utakuwa bila chochote utakapokuwa mzee. Jambo moja ambalo liweza kujitokeza dhahiri shahiri ni ya kwamba watu wengi huweza fanya kazi mahali pamoja, lakini zile pesa zinaishia tu mahala pale ambapo wao wenyewe wanafanyia zile kazi zao. Kwa mfano, yaweza kuwa wewe ni accountanti au mweka hazina katika kampuni fulani. Pesa zako unazipata katika ile kampuni, lakini pesa zako zinaishia kwa ile kampuni. Hauwezi kufanya kitu ambacho kinaitwa